Wanafunzi wa darasa la tano, tunakutana tena katika siku nyingine mpya hii, habarini za asubuhi. Hamjambo? Asante sana. Kama hamjambo, na mimi si jambo, nafurahi kuwaoneni tena mkiwa na furaha. Basi leo tuko na somo letu jipya hapa la mada ndogo inayosema kusoma sentensi na kubaini maneno yanayoonyesha umiliki na kubadili sentensi hizo kuwa katika kinyume. Maneno yanayoonyesha umiliki halafu tuyabadili yawe kinyume. Nafikiri naeleweka kwa wanafunzi. Sasa basi, namba moja, inabidi tujiulize umiliki ni nini? Umiliki ni nini? Umiliki ni hali ya kuwa na kitu au mtu. Kwa mfano, wewe hapo una kalamu yako, una shati lako, una viatu vyako. Sasa tunakwenda kwenye mfano halisi hapa. Nyumba yangu, mfano wa kwanza. Halafu mkiwa wengi mnasema nyumba yetu. Kama nyinyi mna wadogo zenu kule nyumbani, mna wazazi wenu, ile nyumba ni yenu nyinyi wote. Halafu mfano wa pili, redio yangu. Redio na pia wanafunzi, mnaona redio yangu. Kwa wengi utasemaje redio? Kama mko wengi utasema redio zetu, mnazimiliki manake za kwenu. Halafu mfano wa tatu utakuwa viatu vyangu. Watatu, viatu vyangu. Na katika wengi mtasemaje? Mko wengi pale sasa, mna viatu wote, mtasemaje? Viatu vyetu. Yaani mnavimiliki vile viatu vyenu. Kwa hiyo tunasema kwamba hivi viatu vyetu. Cha kwako unasema hivi viatu vyangu. Tunakwenda, kama nilikwambieni, tunasoma sentensi na tubaini maneno yanayoonyesha umiliki. Tukishaona kwamba yanamiliki, sasa tunayabadili kwenda kwenye sentensi hizo kuwa katika kinyume. Kwa hiyo hapa leo tuna masomo matatu katika hii mada yetu ndogo. Namba moja, kujua umiliki ni nini, tumeshajua hii hapa. Namba mbili, tutakwenda kinyume ni nini. Hapa mfano wa mwisho nakwambia gari langu. Sasa wanafunzi, magari hayo mnayamiliki wengi, utasemaje? Utasema au unamwambia mwenzio kwamba unamwambia lile gari lenu, gari lenu. Wewe unamwambia kwamba gari yangu, halafu yeye unamwambia gari yako, anamiliki yeye. Tuko katika umiliki. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, tutakuja katika kinyume ni nini. Lazima tuelewe kinyume ni nini, lakini kabla hatujafika kwenye kinyume, hebu tulifafanua ili vizuri la umiliki, ili muelewe vizuri wanafunzi, kwa sababu nataka muelewe sawasawa maana ya umiliki. Tufanye katika jumuisho. Katika jumuisho tunasema hivi: katika sentensi hizo maneno yangu na yetu, katika sentensi hizo, katika sentensi hizo tulizoweka hapo juu, tunaona kwamba maneno yangu, maneno yangu, halafu na yetu, na yetu. Tuko pamoja wanafunzi? Na yetu yanaonyesha nini? Yanaonyesha umiliki. Kwa hiyo ukitaka kuonyesha kwamba kitu hicho kinamilikiwa na mtu fulani au na wewe mwenyewe, unatumia yangu, yetu, au akisema gari lenu, ile lenu ndio inaonyesha umiliki wenyewe. Nafikiri wanafunzi tuko pamoja na mnaelewa vizuri.
na kwenda taratibu ili muweze kuelewa sawa sawa. Sasa katika hivyo vitu tulionyesha yangu halafu na yetu, ni vitu gani wanafunzi, ni vitu gani tunaviona hapo? Yaani nyumba. Kitu gani kingine tumesema pale? Redio. Kitu kingine wanafunzi tumesema kitu gani? Tuwe pamoja. Kitu gani tumesema? Viatu. Halafu kupaja na kitu gani? Hata kwa mtu, nasema mtoto wangu. Ukisema mtoto wangu, sasa mko wengi utasemaje? Utasema mtoto wangu, mtoto wao, au mtoto wake, mtoto wao. Maana yake tumesema kwa vitu na kwa mtu. Kwa hiyo unaweza ukasema jirani yangu, jirani yao, jirani zetu, wengi yao. Tunatoka hapo sasa tunakwenda namba mbili. Tunakwenda neno kinyume ni nini? Kama tulivyosoma kwenye mada yetu ndogo inayosema, lazima vyote hivyo tuvielewe. Na ya tatu itakuwa ni kuzibadili hizo sentensi kwenda katika kinyume. Lakini sasa lazima tujue kinyume. Kinyume ni nini? Wanafunzi wa darasa la tano, nini maana ya kinyume? Niambieni maana ya kinyume darasa la tano. Najua mmewahi kusikia, mnaliona kwenye maandishi, kwenye mazungumzo mnalisikia. Sasa naomba mnaambie kinyume ni nini? Asanteni sana. Kinyume ni hali ya utaratibu, ni hali ya utaratibu. Utaratibu gani huo? Utaratibu au wazo. Wazo gani? Lililo tofauti. Kwa sababu tunasema kinyume, na maana lazima kutakuwa kuna utofauti hapo na jingine. Ina maana kama utaratibu umewekwa, utaratibu wa kutoka nje, hao wanasema sisi tutarudi ndani. Umewekwa utaratibu sisi tutasoma, hao hawasomi. Kinyume chake pale. Halafu kama kuna jambo, huyo ameambiwa jambo hili, huyo analipinga lile jambo, anasema kinyume chake. Halafu kama ni wazo la kusoma, upande huu wamekataa, upande huu wanakubali, ndio kinyume. Tuko pamoja wanafunzi wa darasa la tano? Asanteni sana. Basi lazima tuyaweke hayo maneno ili muweze kuyaelewa ya kinyume na ya kawaida. Mfano, naomba mfano ili muelewe vizuri zaidi, na naomba tuangalie kwa makini sana. Sasa hapa tutaweka hivi ili nyinyi muelewe. Tuweka neno, halafu tutaweka kinyume ili tuende sawa. Mimi najua kwamba wanafunzi wa darasa la tano hapo mlipo mna daftari au karatasi na kalamu, mnaandika maneno yanayofundishwa leo hii na mwalimu wa Kiswahili Mr. Wimbo. Neno uzuri, wanafunzi wa darasa la tano, mnaambia kinyume chake ni kitu gani? Neno uzuri. Asante sana. Kumbe mnaelewa ni ubaya. Unaona kinyume chake hapo? Uzuri, kinyume chake kitakuwa ubaya. Halafu nakuja neno nyepesi. Niambieni maana ya neno hili. Asante sana. Nzito. Nyepesi, halafu nzito, kinyume chake. Halafu kubwa, wanafunzi wa darasa la tano, mnanifurahisha nyinyi. Kubwa, ndogo. Sawa kabisa, ndogo. Hapo tuko pamoja jamani.
Halafu tutakuja bivu. Bivu. Bivu tunajua kwamba maana yake limeiva, kama ni embe limeiva, bivu ile embe kubwa hiyo bivu limeiva, embe hili limeiva. Je, hilo hilo embe kinyume chake wewe unasema bivu, mwenzako anakataa, atakataaje? Anasema kwamba bichi. Hilo embe unalojisifia wewe bichi. Halafu jema. Jema. Jema kinyume chake darasa la tano itakuwa kitu gani? Jema itakuwa maana yake ovu. Tumeiona mifano hii, tumeweka mifano mingi ili tuweze kuelewa vizuri. Nafikiri wanafunzi tumeelewa kwa maana ya kinyume. Sasa tunakwenda hatua ya tatu. Niliwaambia hatua tatu tutazifanya. Ya kwanza tunaona umiliki ni nini? Ya pili tunaona kinyume ni nini? Tunakwenda ya tatu sasa. Ametuambia kubadili sentensi hizo kuwa katika kinyume. Lazima tukapate hizo sentensi. Namba tatu, hapa namba tatu, kubadili sentensi, kubadili sentensi hizo kuwa katika kinyume. Sasa wanafunzi, mfano sasa nayo nataka niwekee vizuri ili muweze kuelewa vizuri. Mfano hapa, mfano kwamba sentensi halafu itakuwa na kinyume chake, tutakuja kuanza hapa tena. Sentensi kwa mfano inasema timu yetu imeshinda. Timu yetu namba moja, timu yetu ime shinda. Nafikiri naona vizuri wanafunzi hapa. Timu yetu imeshinda. Je, kinyume chake itakuwaje? Timu yetu imefanya nini? Imeshindwa. Kumbuka amesema tutumie sentensi za kubadili hiyo kinyume chake. Sentensi ndio hii. Ya pili anasema mtoto wake analia. Mtoto wake analia. Wanafunzi wa darasa la tano, je, kinyume chake utasemaje? Mtoto wake anacheka. Alikuwa analia, sasa anacheka. Bado nakuongezea mfano mwingine uelewe zaidi. Napenda muelewe zaidi, wanafunzi wa darasa la tano. Twende pamoja. Mfano wa tatu utakuwa sentensi yetu inasema shule yetu imefungwa, kama hivi sasa hivi. Shule yetu imefungwa. Wanafunzi, sasa utasemaje kinyume chake? Kama hivi tulivyo sasa hivi, mfano hai kabisa. Shule yetu imefunguliwa. Ndugu wanafunzi wa darasa la tano, mpaka mtashindwa kuelewa kwa kweli. Na umuhimu wake hapa ni jinsi ya kuweka sawa mambo katika uzungumzaji na katika kuandika. Kwa hiyo mpaka leo, mpaka muda huu wanafunzi, kwa siku hii ya leo, naomba tuishie hapo.